Oh yes, welcome again. So nikapack hiyo ring light eh. Happy client alikuwa ameshikilia ameshikisha kitu yake hapo hivyo. Eh, ring light safi kabisa. By the ring light's expensive. Ukiwa na 2000 bob utashikia ring light. Ring light's expensive. Yeah. So amejibamba hapo hivyo eh. By the way, pia tunauza simu zote, Redmi, cables, pia charger, covers, laptops. Eh, tuko nazo zote manze. Uja utu support bana. Eh, happy client manze. Boys amefurahi, amejisikia bana. Ameshikisha mali safi kabisa. Burung tu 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 tu.